Aliyenita ni yule mwenye baraka zangu, ni yule mwenye uzima wangu, ni yule mwenye huruma, ni yule hata maadui zangu anayewapiga, ni yule wenye vijicho na watesi anayewakumuta, ni yule huwezi kupigana nami, mimi nimeitwa na yule, kila kitu ni cha yule. Pigana na Yesu kwanza. Kwangu mimi nasema ni pigo, pigo, tena ni pigo sana kwangu Bwana. Kamwe, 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 simwachi Yesu ng'alang'ata. Kuna watu kazi yao ni kuchafua majina ya wengine. Kuna watu kazi yao ni kuharibu huduma za watu. Akiona gazeti lenye skendo mbaya, anakuwa wa kwanza kununulia mwingine. Akiona mtumishi amechafuka vibaya, anakuwa wa kwanza kupigia simu wengine. Akiona gazeti lenye skendo mbaya, anakuwa wa kwanza kununulia wengine. Akiona mtumishi amechafuka vibaya, anakuwa wa kwanza kupigia simu wengine. Badala ya kuombea wewe unafurahi, badala ya kuombea wewe unafurahi. Yesu mwenyewe alinitia usiku wa manane, akasema mwanangu anointing ninataka nikutumie. Lengo langu mimi Mungu, nataka dunia ijue mimi Mungu wa Israeli ni wa kuokoa. Sitaki michanganyo, sitaki mikoroko. Kazi ya Mungu tumwachie Yesu ng'alang'ata.